Sasa hii nataka tu hii conversation iishe, mimi nikufikishe destination yako. No, you started it. Let's roll. Tell me how I should be living my life because you're the life experts here. Mm-hmm. Go ahead and tell me how I don't understand what poverty is and all that other nonsense. Chiki, I understand where you people are getting at. But just leave kids who grew in money alone. I mean, si eti tulichagua. We literally had no choice in the matter. Na by they come nasikia ubaya, ambieni wazazi wenu pia waibe. Tell them to steal. Makosa nimefanya ilikuwa tu ni kuuliza jina. Mama Maisha. Shosh akoaje? Shosh ako poa. Mbona? Tulisikia ni mgonjwa. Mlisikia? Mlisikia from nani? Stacy. Mama yako ako hapo? Ako hapo, si ndio? Yeye ndo amekwambia nipigie simu. Tina. Najua unanisikia. Ujue Stacy, Tina. Sawa sawa Tina. Njoro kwa Uber.